Uno ni kwa nakwambia ule mgeni mkanileta. Kijana, yani umetembea. Yani hata haoni. Oh my god. Tuko na msichana anaona, angalia nywele. Angalia nywele. Hebu simama vizuri. Yani. Ni kwa bro raga. Poa. Undo bibi. Usini demu ya nyoro. Yesu. Undo demu ya nyoro. Yani mpaka nimeona msichana, jamani. Ndio. Yani huko msichana. Energy Radio.